niliambiwa nifupishe maneno kwa sababu ya wakati. Nitaongeza mambo mawili. Moja ni ombi kwa watu wa Chewani, vile ndugu yangu Dukicha alitangulia. Wacheni tuwapatie nafasi familia Ndoeni ili akamilishe safari ile kijana wetu ameanzisha. Wao ndio wanajua zaidi alikuwa na mipangilio gani na mikakati gani. Kwa hivyo tuwapatie fursa wakati ikifika. Na tutakuja hapo tena tuongee sana. Lakini wapewe nafasi wamalize hii muhula ili wakamilishe yale aliyapanga kijana. Ya pili, viongozi kadhaa wa kaunti ya Tana River, wale wa county government na wale wa national government wako hapa. Mimi nilikuwa muda nyingi sehemu za India. Then when I was away, nikasikia maneno mingi niliporudi ya kwamba kuna pangwa kufanywe land adjudication, community land registration. Mi nawaambia nyinyi, Bwana Saidi na governor na senator na wale walioko hapo wote, wale ambao watapanga ugavi na ardhi ya kaunti ya Tana River ni locals, ni wenyeji wa kaunti ya Tana River, sio watu wachache wanaenda kukaa Nairobi. Kwa hivyo tafadhalini, tunaomba kaeni Nairobi, nyinyi ndio tuliwachagua. Lakini mkiwa na maoni, kujeni mtueleze, sio nyinyi peke yenu viongozi, kujeni mtueleze, twende kwa jamii tukawaelimishe. Mimi kama Ibrahim Sane ninakubali na ninaunga mkono tukue na mikakati mzuri, tukue na title deeds Tana River, lakini tusikue na title deeds ya kupangiwa Nairobi. Hiyo tumekataa governor. Na wale ambao wanajua, na wakumbusha, mnajua safari ya mama Charity Ingilu vile alitoka Nairobi alipopanga huko akafika hola na ikasambaratika mpangilio. Gavana, usipange tafadhali Nairobi, kuja tupange pamoja ili ikue sawa sawa, sote tutembee pamoja. La sivyo sasa maratikia hola hapo, sisi tutasubiri. Kukubaliana na Ibrahim Sane, mambo ya madelegation ya kwenda Nairobi kupanga mambo ya community land, wacheni. Community land iko kwa mikono ya county government. So madelegation yenu ya kwenda kule kutusumbua akili hapa, mutaleta balaa na sisi hatutaki hiyo balaa. Hiyo madelegation ya kwenda huko, tulikubaliana pale Gariseni wakati waziri alikuja na PS na viongozi wengine, tukawaambia ukiwaona watu wa Tana River na Nairobi na wamekuja kwa sababu ya ardhi, warudishe kwangu. Ndimite governor, hata mpuka. So utakimbia Nairobi, sijui uende wapi, sijui ofisi ya rais. Sheria imesema ardhi iko wapi? Devolved. So utaenda kule, utarudishwa hapa. Hata uende na declaration 10, lakini hapa mpaka unao ya tu unao. Sasa tafadhalini, hayo mambo ya community land tutakuja kuyadiscuss hapa, na sisi tuko na mipango. Tushaongea na waziri wa ardhi, tumeongea na National Land Commission, tumeongea na internal security, and we are working together kuhakikisha ya kwamba haya mambo ya ardhi ya Tana River yamepelekwa vilivyo. Sisi pia tunataka ardhi, we want county ranches, we want county parks, we want national government pia wanataka kwa matumizi ya maendeleo. Sasa it cannot be an agenda of an individual.